Kutokota na kuyumbisha kanisa la Repentance and Holiness linaloongozwa na David Owuor katika kaunti ya Samburu. Askofu anayeongoza kanisa hilo kwenye kaunti ya Samburu Julius Kirui anatuhumiwa kufunga baadhi ya makanisa na kuwatimua makasisi waanzilishi. Bonifas Barasa anaarifu zaidi kutoka huko Samburu. Mimi ndio mwanzilishi wa Repentance and Holiness in Samburu. Ni kasisi Thomas Lekalkalo, kasisi mwanzilishi wa kanisa la Repentance and Holiness kaunti hii ya Samburu. Akielezea mzozo uongozi unaoyumbisha kanisa la nabii Owuor. Kirui huyo alikuja akawa anaenda kinyume na sisi, kwa sababu alianza kufuta wale waanzilishi wa ministry, akiwafukuza. Alipowafukuza, amewafukuza karibu zaidi ya watu 10 sasa. Hadi ambapo sasa nimekuja kusikia uchungu, ni wakati imefika mahali hata mimi akaniandikia barua na akanifukuza. Na kitu ile ambayo imenitia uchungu sana, akaambia washirika wote wa Repentance and Holiness, mtu yeyote asiniongeshe, kwa sababu mtu yeyote akiniongesha atafukuzwa kwa kanisa. Uchunguzi wetu umebaini kuwa baadhi ya makanisa yamefungwa, waumini wakishikilia kwamba hatua hiyo inazidi kusambaratisha kanisa hilo. Samburu kanisa limesambaratika kabisa, hata kwa sasa hivi ukiingia ndani ya makanisa hakuna watu. Unaweza kuta kanisa ingine ni bibi na bwana tu. Kirui amepindua kanisa kwa la Samburu, imekuwa ni business yake ile ambayo anaweza andika mtu na kufuta wakati wowote. So mimi kama mwanzilishi ninalia. Tunaomba Prophet Owuor aigirie kati, kwa sababu waanzilishi wa hilo kanisa area hii bado wanafuguswa kutoka ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunajua nyumba ya Mwenyezi Mungu ni ya kuabudu, lakini si ya siasa. Awarudishe kanisa na waendelee kufungua makanisa kwa wingi. Wacha makanisa yaendelee na wadhalini, kwa sababu ya tunaomba hii Mungu wetu, hii Mungu ni mmoja. Mwache kufunga hii kanisa, inaenda ikiendelea mnakuja kufunga ya nini? Na tunaomba mwanzilishi Owuor aendelee kati. Mbona bishop anakuja kufunga kanisa yetu hapa Samburu? Tunaomba kanisa yetu yaendelee. Hata hivyo, Askofu Julius Kirui kwa mazungumzo ya simu na runinga hii amejitenga na shutuma hizo. Kama kuna mahali ya kulipa mambo ya kanisa ni kanisa pia. Kama nimeharibu kanisa, si kuna waangalizi wa ministry ya hiyo kanisa. Kanisa Repentance hatua tuli kuwa ilichukuliwa, si kuchukua kama marara. Kwa maana is not directly under me. Nilikuwa chini ya bishop moja ambaye niliweka chini yake kwa sababu ya ukabila, niliona kwamba is not with me. Makanisa siopungua 10 yanakadiriwa kufungwa, tuhuma hizi zikiendelea. Mzozo huu unapotokota, ombi la waumini hawa ni mwanzilishi wa dhehebu hili kuingilia kati ili kutatua kitunzua kinachozidi kuyumbisha dhehebu hili katika gatuzi la Samburu. Bonfas Barasa, runinga Citizen, gatuzi la Samburu.